Wapendwa katika Bwana, tunashukuru tena kupata kibali na nafasi kama hii. Tumeshukuru sana kwa kuwa Mungu pamoja na sisi mpaka wakati huu. Na ametupa kibali kwa sana muda kama huu kuweza kutafakari machache katika Bwana. Na tuna wasaa mzuri kwa sababu ni wakati wa tafakari, ni wakati wa maimizo kwenye ile safari yetu ya maimizo. Tuna siku nyingi tutoe clip kwa kuwa tulikuwa kwenye harakati nyingi ambazo kidogo zilikuwa zimetubana, lakini tulikuwa tumeweka mahubiri mengine katika mazingira ya ibadani, kanisani, katika Facebook zetu, lakini nafikiri tuliweka katika account ya kanisa, lakini katika account yangu ya Facebook na YouTube ilikuwa sitatupa kwa sababu ya mazingira ilikuwa bado haijaruhusu kutokana na matatizo ya hapa na pale. Lakini bado Mungu anaweka jambo katikati ya mioyo yetu kwa sababu ya watu fulani ambao watakao tusikiliza. Tunasema karibuni sana tena katika kipindi chetu, pamoja na kuwa na muda mrefu hatujatuma clip, lakini leo Mungu ametia kitu kingine katika mioyo yetu. Kwa wewe ambao utakayesikiliza na mimi ambaye ninatumiwa kama chombo kupitia sauti hii, leo tuna na maimizo ya kupana habari na taarifa za mapito ya maisha ya kila mmoja wetu. Unajua nyakati hizi maandiko yanasema kwamba ni nyakati za hatari, na ibilisi ananguruma akitafuta nani ameze. Tunaposema ameze, ina maana hana tena meno ya kutafuna. Kwa sababu angilikuwa na meno ya kutafuna, maandiko yasingelisema kwamba ameze. Angelisema anamtafuta yeyote yule awezi kumtafuna, alafu baada haya ameze. Lakini sasa ni kama ni simba asiyekuwa na meno. Asiyekuwa na meno. Ina maana ule uwezo wa kutafuna haupo, meno haipo. Kwa hiyo nyakati za hatari kweli, nyakati ambazo ni ngumu ni kweli. Lakini sasa kuna habari njema ambayo Nabii Yeremia alitupa kabla nyakati hizi hazijafikia. Kitabu cha Nabii Yeremia, kutokana na unabii wa Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yeremia, kilitoa matamko ya kutupatia moyo, kwa kuwa yeyote aliye katika Bwana ni halali yake kushinda. Kwa nini ni halali yake kushinda? Ni kwa sababu wote walio katika Bwana walipewa ushindi kabla hawajaingia katika vita ya aina yoyote. Ina maana wale wote walio katika Bwana maisha yao yamejaa ushindi kwa kila jambo lolote wanalolipitia katika maisha yao. Na ndio kwa maana yeyote atakayotumiwa na ibilisi kumpambanishia mtoto wa Mungu, kumkosesha amani mtoto wa Mungu, kumkera mtoto wa Mungu, kumkosesha usingizi, ni halali ya mtoto wa Mungu kupata huo ushindi. Huo sio mjadala, hiyo sio ombi, wala hiyo sio jambo la kukaa watu wakidiskasi. Ni swala la uhakika wa hali ya 100%. Kwa sababu watu wa Mungu wote walio katika tumaini la Bwana ni halali yao kushinda. Udhibitisho ni huu. Fungua kitabu chako cha kitabu kiitwacho unabii wa Yeremia. Kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia. Fungua Yeremia. Kitabu cha Nabii Yeremia. Fungua 17 mstari wake wa 7. Fungua kitabu cha Nabii Yeremia 17 mstari wake wa 7. Kitabu cha Nabii Yeremia 17:7.
Lakini amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, ambaye tumaini yake ni katika Bwana. Amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, ni katika Bwana. Ina maana moyo wa mtu huyo umefunganishwa na Bwana, ndiyo kwa maana unazaa tumaini ndani ya Bwana. B, ambaye tumaini yake ni katika Bwana. Imerudi mara mbili. Lakini amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana. Katikati ya utu wake mna Bwana. B, ambaye tumaini yake ni katika Bwana. Ina maana moyo wa huyu mtu umefunganishwa na Bwana. Unazaa tumaini la Bwana. Unazalisha chochote ambacho kiko ndani ya Bwana kinazalishwa ndani ya huyo mtu ambaye anatumaini. Kwa lugha nyingine, project ya Mungu inazirika ndani ya mtu ambaye anatumainia Bwana. Ina maana kiwanda cha Bwana ni matumaini ya mtu ndani ya mtu. Ndo kiwanda cha Mungu. Yale matumaini ya mtu ndani ya mtu ndo yanazalisha project ya Mungu ndani ya mtu. Ndio maana huyo mtu tutaona kwenye kitabu cha Isaya. Sura yake ya 9 mstari wake wa 7. Lakini kwanza tumalize kwanza kitabu cha nabii Yeremia. Sura yake mstari wake wa 8. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na kijito cha maji. Haogopi wakati wa joto ujapo. Haogopi wakati wa joto ujapo. Ina maana mazingira yenye matatizo na ziki. Yani hauna usingizi, hauna amani, hauna utulivu, ule wako wa kibinadamu. Ina maana unakosa hata raha ya kuishi. Ukiwa na tumaini la Mungu, kwa lugha nyingine, ukiwa na kiwanda cha Mungu, utazaa project ya Mungu. Utazaa faida ya Mungu. Utazaa haleluya. Tunaendelea. Haogopi wakati wa joto ujapo. Majani yake ni mabichi daima. Haoni hofu katika mwaka wa ukame. Haoni hofu katika wakati wa ukame. Haoni hofu katika wakati wa ukame. Na hautaacha kuzaa matunda. Project ya Mungu haitakatika kamwe ndani ya tumaini la huyo mtu. Tulisema tumaini la Mungu katika mtu ni kiwanda cha Mungu. Ni project ya Mungu. Inazalisha zao la Mungu. Mpendwa, sijui kama unaelewa lugha hii. Tumaini, ule uhakika ndo mradi wa kiwanda cha Mungu ndani ya mtu. Tumaini ni uhakika ulio zairi. Uhakika ni tumaini, au ni lugha nyingine ni kitu kilicho zairi, yani kinaonekana wazi hata kama hakija kuwepo, lakini kinaonekana wazi. Sasa ule asiyokuwa katika namna hii ndo atakuwa na maswali mengi. Lakini mtu yote ambaye ana uhakika, anatumaini, ni zairi ya kitu ambacho kiko na uhalali fulani ambao unaonekana zairi. Yani ni swala la
uhakika ulio zairi. Ina maana hapo hofu haimo, mashaka haimo, wasiwasi haimo. Kwa hiyo utakosaje kuzaa matokeo? Utakosaje kuzaa matokeo? Ndio kwa maana mpendwa, ngoja tumalizie mstari wake wa 9. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni muovu kupita kiasi. Ni nani awezaye kujua? Ni nani awezaye kujua? Hayo yote tuyasemayo yanapitia katika mfumo wa moyo wa mtu. Uzairi wake unaonekana katika maisha asilia ya huyo mtu. Lugha ngumu mno. Mtu aliyekuwa na matumaini iliyo zairi, tukasema ni kiwanda cha Mungu kinachozalisha matokeo ya Mungu. Huyo moyo hautajificha kamwe, utakuwa na uzairi wake katika matokeo yake. Ndio maana huyo mtu furaha atakuwa daima iko nayo, amani itakuwa daima iko nayo, na ataonekana katika muonekano wake wa nje. Ndio maana mtu aliyekuwa na mashaka, aliyekuwa na hofu, hata machoni kwake anaonekana huyu mtu ana hofu. Na ndio kwa maana ataulizwa, kuna nini mpendwa? Shida ni nini? Kwa kuwa hofu katika moyo ina asili ya kutoa uzairi wake katika uso. Tusome katika kitabu cha Isaya. Tufungue kitabu cha Isaya. Tufungue kitabu cha Isaya. Fungua kitabu cha Isaya 9:7. Isaya 9:7. Fungua Isaya 9:7. Tisa saba. Kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi, na juu yake ufalme wake ukithibitishwa na kutengemeza kwa haki na kwa adili, tangu wakati huo na hata milele. Wivu wa Bwana Mwenyezi Mungu utatimiza haya. Narudilia. Kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Narudilia. Kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi, na juu ya ufalme wake akiuthibitisha na kutegemeza kwa haki na kwa adili, tangu wakati huo na hata milele. Wivu wa Bwana mwenye nguvu zote utatimiza haya. Ukisogea tambele kwenye mstari wake wa 6. Isaya 9:7 ndo tumesoma. Panda juu kwenye 6 kidogo. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, umepewa mtoto mwanaume, nao utawala utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Ndio maana kwenye mstari wake wa 7 ukasisitiza tena kuongezeka kwa utawala wake na amani. Ni mshauri, ni Mungu wa milele, ni mfalme wa amani. Kwenye 7 anaongeza kwamba kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho.
Sasa kama utawala wake na amani havitakuwa na mwisho, wewe unashindwaje mpendwa? Kumbe kushindwa kwetu ni kwa sababu tumaini letu aliko katika Bwana. Kwa kuwa ushindi unaanzaga na amani ndani ya mtu. Ushindi unaanzaga na amani ndani ya mtu. Ndio maana Mungu akuongezee amani katika moyo, kwa kuwa asili ya amani huwa kunaleta furaha. Palipo na amani ndio panakuja kukaa furaha, kwa kuwa furaha haiwezi kuja kukaa kwenye hofu. Asili ya hofu ni kuondoa amani, na amani inapotoka furaha inaondoka. Ndio maana wote walio katika tumaini la Mungu au wana ushindi wa milele. Mungu akubariki sana popote ulipo, na akuguse mahali popote ulipo, kwa sababu ili lina matokeo yake yasiyokuwa na maelezo. Mungu akubariki sana mpendo wangu, kwa kuwa popote ulipo na chochote upitacho, ushindi ni halali yako. Na ndio kwa maana huyo mfalme wa amani na ufalme wake wa milele ukakaa ndani mwako. Amani ni yako milele, na ndio kwa maana utakuwa mshindi wa milele. Huo sio mjadala, bali ni haki yako kwa mapito yako. Mungu akubariki sana mpendo wangu, kwa kuwa nafikiri haya yatakupa nguvu zaidi ya kuendelea na safari. Na kutakia kila laheri kwa kila ufanyalo maishani mwako. Amen.